Kwa pamoja tunakubaliana na Jemedari Saidi kwa Simba na Yanga msimu huu wamepeta tena kwa 100% na kwa herufi kubwa. Yani tunasema tu ukweli, msimu 2025-2026 Yanga na Simba hakuna timu. Azam na Singida Black Stars kwa hivi sasa zimekuwa ndo timu tishio hapa nchini Tanzania na kwenye ligi ya NBC, tena wakiendeleza juhudi jitihada bila ya Yanga na Simba kubebwa katika ligi yetu. Basi naamini atakayechukua ubingwa wa ligi ya NBC basi atakuwa ni Azam FC ama atakuwa ni Singida Black Stars. Huu ni ukweli ambao unauma sana, lakini acha tuzungumze ukweli. Nikianza kutoa makosa madogo tu kwa Simba na Yanga, hebu nikikuuliza swali, je, kulikuwa na haja yote ya Simba kumwacha Deborah Fernandez? Alafu nirejee kwa upande wa Yanga, je, kulikuwa na urahisi ama uharaka wa kumwacha Khalid Aucho? Ndio utagundua kwamba Yanga na Simba msimu huu walifanya miemko mikubwa katika usajili. Ni ukweli usiopingika, licha ya kwamba wamejitahidi katika baadhi ya maeneo kuweza kupata wachezaji, lakini sio kama msimu uliokuwa umepita. Yani Simba na Yanga wachezaji waliweza kutumika kwa msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti. Unaona kabisa kwamba wachezaji ni wapi na magarasha ni wakina nani. Sasa ni jambo ambalo nafikiri kwa mashabiki mandazi wanaweza wakaumia na kuona kwamba tuna wadharau, lakini ukweli ni kwamba, na ninakubaliana na Jemedari Saidi kwamba Simba na Yanga kwa msimu huu hakuna walichokifanya, bali labda tu watumie ule ukongwe wa kubebwa na marefali. Lakini kiuhalisia Singida Black Stars na Azam FC mpaka hivi sasa tunawapa 60% kwa 60 kwa kila moja kuweza kuchukua bingwa wa ligi ya NBC. Sema tukutane kwenye upande wa comment, kama unabisha tuma hoja.